za mtume ujibiwa naye na umwekeza na umwendesa baki mtume anza mzadze hake wayenshi wadzima ye naye harenge mahada ya mzadze harenge sheirumbisha mzadze haunwe namna ya mzadze haunoze tabu za mzadze haunoze raha haza mzadze wakati mtume ngena katra uwasuili siza na ridungane baada ya siza ye baada mtume alona siza Madam Tumaduna sees Rahare Gendele, Shereban Swanga Mushon Sudo Repetaku, Manangarandao etap rend. Rahani Gendele, Tumengena Siza, Ezendao, Dukamon Zonim Jibunim Nasu Alamtit. Mnyezi Mungu, Hakahanzaya Somesem Tume Subir Yazue Utabi Haraili Hototroni, Haukakabatin Rongonziro, Ekam Rungulelo Nimruaji. Yo mrutabia. Mrulelu mwana wanru, yodwiri. Na mrulelu aninzia, ni masuo, yodwiri. Vahe mnyezi mgungu anzo ya wanese mtume. Ukasoma ze tabu za duniani. Soma ze tabu za duniani. Njoni samehi watukufu. Baye telefoni banu iwahidzubu. Vonzi, mnisamehi babititi. Ili nirejeze telefoni alhamdulillahi bakeja zimiha shaye mashini besibala njasere haku njoni samihi babitit njoni samihi babitit na yin second na Wananyasi walo Facebook. شكرا
ايوا انا ياسم لو فيسبوك مدور سميهم لاين مينوت اللي بانيو بسم الله تيتبان نعم بسم الله نرجوه ان لي ام جوري سامي ما بدي تي شل امانا ماشيني كرجوا هي رئيسير لا في تليفوني بيرو هارمي ماشيني ان شاء الله نرمب ميزمغو وكاتوندو اجي ماودو وكاتوندو اجي ريدو زي سيرندو ما نغو جو زينو بوتونا انجيني بيدي مرادو سيربا نوندو نوندو الا فمرو كاتوشيندا زي سيرندو مادا مانغيو ان ديريكت بيدي مرادو زي ريغلي افايا هو وكاتي وهي دراسا ايزونغارتاو سامارا Ok, inshallah, Rabu Mwenyezi Mungu akatundwa ji, nishinde ndozi regle ava ya hidarasa. Inshallah, utahala, amjufanya ze hazizo. Rangu maudu ndoshinda ni regle ze zombo, ndro ava ya huwa kati wa hidarasa ili. Isiloja ye kupeha ye kana problemu hamanda inu. Hamangabu sikujuzio sukulate na iwa hii puha, rimaze mashini zubu. Mananjwa hina zisere. Na, mnareza atushele wakati ritijo lemewa. Gasina dakika nchashi na bonga sina message ranzuri behetsena ya husule suala la huwa na nyasi la jir. Ubahanuri liyo esheleye mratijodi waza na bavi. Gasivala mtume salasalama ya sayalona katra. Asahare jeziwa uhamza zaage mtume ngena katra. Ribezeri timizi yabo wakati na dakika zinji. Wakati yore timizi wakati yunga rjuhu jatsena buatukufu. Mduni samihi mna inminuit mna segondi mtiit. Shelewanu bao walo Facebook. Naam. Aizo. Mtume sallallahu alayhi wa sallama alayhi salatu wa salam ngena katra. Banda ya rejeziwa ngena katra. Rahane jamba borendawo sheleze minuiti. Sika umusheleze za ni nukutoka na mtume. Nyezi mga kanza msomeseze tabu za uye nshi duniani. Ya ukamru lelwa ni mrumru aji mru tabia. Vahe mtume ya jeya juwe enamna joka usaidia wa umati wa hahe. Waransi wano wazaza hao, waransi wano wababa hao, yema yatima, yema zendishe, yema esklavu, enamna mtume ya joka watrete, ya jia wangalie, ya wasaidie, ani Mwenyezi Mungu haka hanza mtume waye, ya yenshi, ya situ ya siyo yinu, subhanallah ilazim. Na mwangale uhuwa Mwenyezi Mungu na utukufu hae, Mwenyezi Mungu hajojwa ya renzi mtume ya tohamsiwa mahala huzima, mzazare muhamsi. Shaha hamswani mzati, harda hamswani wasaya, harda baluende mjini mruaji, yende ya hamsi waiu, harda baluaya, izo pia Mwenyezi Mungu nguanzo ya prepare ya mtume wa hae, ya yesh, ya wune enamna ya tabu za duniani, ya wune enamna ya sufransi ya duniani, ya wune enamna wanadamu wakutabiha, ya lele shehe,
harimwa kumporte mahamandi yo yeshele yaje yanze oandru watabigawe mayatima yani mtume haka ulelwa ya zoyeze tabu ya zoyeze sufransi wandru wako iziyanshi ileka hajuga yaje avukishe wa umma ya sove watabigawe ya sove watona wa baba ya sove watona wazaze ya sove watu hangali wanua wazaya izo pia mtume haka upangwa kwa yalumna mwana mtiti Mwenyezi Mungu akakumbeka kule mbere kule ino pia Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala akakupanga mtume wake Bandavo ngarende wazatu watukufushele wakati neze minuiti amjuri sami. Ngarebezo renzatu harimwa ye minuiti esheleye ekati jusa shetu hakumba wititi wandu mlo Facebook wakana ze mashini nsutaha nizi wese wakana ngebido nizi devise nizi kazenro. Na minu tutaha zibeze zipuhe mpaka maudu wakati kauti wa ushinda ridozi kolenro inshallah ridozi kole maudu inshallah taani. Ngarebezo renzatu sheleze minuiti bangizo chachi tibakisha na 10 minuiti na kasina mesaje na mzoribe. Baada mtume yalona katra mtaza mtume habali ya mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mtume ngena katra hambali ya mtume hata wawasili Madina wakati mtume ngena katra ngena siza mtume yashana mtaza ke katra ata siza awoyo mahamili mtaza mtume ambia mtume ukana nzoni ubalie bamba bahaho Hafu Madina. Karibu mji wa Madina. Mbaba hao. Abdillahi. Hafu raha ni jahuzaya. Wakatotika na grosesi ya 2 months. Abahangawe na 6 ans. Kusangawe na kili. Ngojuo zinji. Ngoelewa zinji. Nzuni hubalie. Wende wazuruze famiza mbaba hao za Madina. Bambaba hao haumaka. Shange na famite na zamaka zilo Madina. Lafuru profite na hujulize e fami ya mbaba haho. Alafuti bahi, wende wa wanele kaburi la mzaza haho. Ala mbaba haho, umone, ukabandu mahalo mbaba haho ya zalo. Na mwishieze malezi ya nupia, inupia mtume nguri someso, mzaza mtume nguri someso, na mwishie buwazati. Contrary sisi, mruwa na nziro hobali ya emwa namru nzoende wa laulie. Yefamia mbabaho. Hau mbabaho gafu. Nzwende wa lauli yefamia mbabaho. Hau nzwende na huwane subhanu mbabaho. Kontrero wanashe walua basa owenji. Yo difisil. Wanashe walua basa. Yo ka difisil, difisil, difisil. Mwafu, mdo mnisami. Subhanallah nazo. Mnisami himna yunu minuit. Nikenti hajubabiti. Na. O wanashe walua baha. Yo ka difisil. Je, wallahi yuka difisi. Kontrari mrambi ye mwana uka utitoparu la uliye famye mbabaho. Utitopa! Tawa! Tawa! Watijua huwa hufu! Tawa! Sefre? Ngabo njwe nande wano kabofu shawwa hakasiri uka famye mbabaho wanruwe mawakheri habalango ndo wa mjulis. Shaba hawa ungo na rohombi na uskurbushu na hantushi na ukarbushu wafuti. Nga wajua hanza wajideklare yao. Nga wajua hanza wajideklare. Besho nga wanruwenji na wana waka Facebook wa wana yaka ubegi watora mbio wenzao YouTube. Tabu hunu sangare dawa nrohudi. Watawala warambio wenzao hula. Tabu hunu abahanga sanlezi bardan wa salama. Alhamdulillah. Bofu ahunu nga si bardan wa salama. Kabatimba mushkili. Unusanga siharimwa ibarda ni wa salama. Eshelo wata wahunu wabeza wenza uhula YouTube. Kabata tamushkila. Singa sihunu Facebook za barga zenda. Ayuzo ili ntijo letaze minuiti. Wala ntijo enda hule. Ndo kanamzadze wa mtume. Hambalia yendi ya mwonesefa miambabahe na yuzo. Na waba hawali ya waha. Wa ukutotaze mwana. Nga wanrubo kufata besho hamana ni mrumme. Wala basi mwana wala kana umulu ala wane mbabahe. Kana umulu ala ulie mbabahe. Na wwe mwana waka na kaujua lolo. Mpaka mbaba atawa idhini. Badibadu mnyezi mkwa juwa, nrongo juwa, yede mjuzi. Ukabanunyi wanashe nyitu anza mzililie, uwa nromaha nyowana, eka msamana vana bathi nyitu anza mmane pia. Nyitu anza humana humani. Mnyezi mkwa hanzi ukabahejo dote wa idhini, duwa nrawume. Mrumusha kutina ruhusa utawa idhini. Yemwana uwa lolo. Hai, mziya bariwani. Watuko mziya tani. Hema njomba, njomba heka juto wa idhini ya lulu. Na mangale hikma ya Mungu, na mangale ujuzi. Kumzaza jomba, basi mwana mangungeva, ujuto wa.
mjomba yake jutoa idhini tonto no hai yembaba hangu mimi mrumshe kana ujatoa idhini hai yakaje ya utoa idhini mbaba hai kati ndiye mwana nya mbaba hai abango joko fanya kulazima ula ule famia ya mrumma lazima wale ule yajoko toa idhini ndo ba kutwanza wale ule e mwana ko kumziyatsila ule mbaba yatsila ule mwana nya mbaba yatsilo no ojoko towe ivi ay gojoko tole ndaba mnyezi mungu atsajuwe hadisi ukabano nyinyi wanashe nyinyi kama na nyutwanza manepia e kamsam la wana bali twanza balamla wana pia kuna ula ule mwana wote zabar e kau kama anza kuja joroha yabo mwana wana hadisi e kau kama anza kuja joroha shawe mwana hangu tsimtaro mwedeba yungum taro mwedeba zabariti ya zabar zangu mina wese other shows izahe mwana se other shows ngabuko uzio wana hawa ni wa baba hawa tawatsila ulio wana ngabuko uzio wana watsila ulio wa baba hawa ngabuko uzia mashallah subhanallah alazim wa huwa zililia watsi wala ulie na fijo na haibana hantush watukufu mdo nisamihi aya bofu utirudi udisa tena karazeba binurdo nando namkera nono karutudisa hakuna mkera chatikanza ni fanya mnahabari toni ay tidisa iro Zambanga mdiso iro. Zambanga mdiso iro. Naam, narenzatu. Mjoni samihi mna 9 minutes. Naam, narenzat. Ay, narenzat. Msanganyi yakubwa tukufu mjoni samihi inshallah humaudu karnado di sangarjule kaza zamashin inshallah. Beshwa leo wajiri mna mushkila yonde khairi kabati mushkila mjodori sami. Bofu ze minuti nga zisamjoka nga zisawo sheleru jobeke mesaja basa. Mjoni sami karna urega wakati mwenji nde telefoni tikati bloke. Di mana ya kaupegi tikati ziye ye komunikasyon, tiku ziye koneksyon. Mana tikanza ni ziye ni regle iti jo puha ye telefoni. Mandaba tikati liwa za mjoni sami hii dezo. Na ribezele nzatu buwa tuku farimu mna dakike kanga njibanu sebo bismillah. Aya, namnike mba formasyo ye kasebo, ye kaisa ireje ize nungo ye kasebo. Wanrumlio Facebook nga nilindo ni wanimbeza khabari ilire ndele ye kasebo, ye kaisa ireje. Kamjou nijuliza abasa inu ye kasebo ze khabari sazija, ye kanga mwishia wakamtushia. Kamjou nijuliza abasa inu, harimu mba komantiri yavo. Bismillahi, namnijulize mba formasyo kabofundi sebo. Na, ye kaisa ija urake jaja nambeze mnijulize mwa tukufu man. Gari mwishili ya woni buwa tukufu wa kheri. Bismillah. Ibanu ganyibano au kamtibano iliri mwishili yeni kabanu ganyibano au kamtibano. Bismillah. Naam. Aywa ikasebo utisebo sheleru jo uwezari ziyele. Uba ngono leori wa hiri disaze mashini kadumbidi nraru. Naam. Munu wala amba sebo. Alhamdulillah. Sebo. Mashallah. Isaija. Alhamdulillah. Naam, namrisami okari wa hiri tapeze mashini, tikati ziye koneksyon, imana tikanzani di se telefone, lafu tiziye koneksyon, imana ba ni ye problemu, bufu, ye problemu, ike telefoni masala ni puhay dzubu, njai serenro, au tikanzani di se hunu, madame telefoni inu ye kamera ya hayo, yo kai juka uha, mpaka ito wa mna flash jau, iridire jai jau. Inutisa wana inu nrumia wa YouTube. Alafako na nzoni ndise hunu ya hawa, ngerejeza nge uye kamera, ika usa hunraji, ya wonge tungo ziye ila video. Ya wongo joba tikopeza ni zingarejao, ya mna kamera mtiti ya tiji. Inude ila ambo akatreve. Musa mwele uka akatreve iyo.